Mara nyingi watu wengi huumizwa kwenye mahusiano, kitendo ambacho hupelekea mioyo yao kuwa na jeraha kubwa, jeraha ambalo hupelekea watu kushindwa kabisa kufanya shughuli zao za kila siku. Sasa leo nataka nikufahamishe njia za wewe kupona kutoka kwenye hilo jeraha la mahusiano yaliyokutesa. Hii ni X Files, karibu Van Image Pro. Jina langu ni Zaidan, utakuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kusihi usiondoke, endelea kutazama kwa sababu nimekuletea pia public speaker na ambaye pia ni mbobezi wa masuala ya mahusiano, ambaye atakuja kukufahamisha zaidi kuhusiana na hizo njia. Sasa endapo umekutana na situation kama hii, pengine umeachwa na mtu ambaye ulikuwa ukimpenda sana, ama umeumizwa na mtu ambaye ulikuwa ukimpenda sana, ninachokushauri kitu cha kwanza, unatakiwa ujifunze kutokana na hayo mahusiano yako ambayo yamekusababishia wewe jeraha. Kujifunza kwa namna gani? Yani kwamba hutakiwi ukiwa na mtu uchukulie kama hapa nimefika. Yani chukulia kwamba kwenye maisha ya mahusiano kuachwa ni kitu cha kawaida. Yaani unaweza mwingine anaweza kuachwa kwa sababu, lakini kuna wengine wanaachwa bila sababu. Sasa unatakiwa ujifunze, kwa sababu watu wengi hujifunza kutokana na makosa. Pengine mahusiano ambayo ulikuwa nayo hayakuwa sahihi kwako. Unaweza ukawa wewe ndo mkosaji, lakini inaweza ikawa wewe ndo ulikosewa. Kitu kingine cha kukwambia, jiamini kwamba wewe ni bora, na chukulia kama kile kilichotokea katika maisha yako ni changamoto tu ambayo, amini, unaweza ukasimama tena na maisha mengine yakaendelea. Sasa kabla sijaendelea kufunguka mengi, najua mna kiu ya kuweza kusikia vitu vingi, lakini ingekuwa vizuri zaidi kama ningemkaribisha Mr. Samson Casey, ambaye niliweza kufanya mahojiano naye hapa studio, akaweza kutupa njia ambazo zitakufanya wewe mtazamaji upone kutoka kwenye jeraha la mahusiano yaliyokutesa. Mr. Samson Casey, naomba ujitambulishe kwa ufupi, lakini pia uniambie tunawezaje kumponya mtu ambaye tayari ana jeraha. Mimi kwa majina yangu naitwa Samson Casey, ni public speaker pamoja na life coach, na leo nitakwenda kukuambia mambo matano ambayo yatakusaidia wewe ambaye umetoka kuumizwa kwenye mahusiano, au wewe ambaye umeumizwa au umetendwa ndani ya mahusiano. Jambo la kwanza kabisa ni kukubaliana na hali iliyokutokea. Yaani unapokubaliana na hali ambayo imekutokea kwenye mahusiano, yani umeachika, tayari unatengeneza hali ya kuuponya moyo wako mwenyewe. Kwa hiyo kubali kwamba ile hali imekukuta wewe na sio mtu mwingine. Kwa hiyo ukishakubaliana nayo, itatengeneza mazingira mengine ya kuanza kukubali vitu vingine ambavyo vitakusaidia kusonga mbele ndani ya safari yako ya maisha. Kwa hiyo safari ya maisha bado ni ndefu. Kwa hiyo ukiendelea kukinzana na ile hali, bwana namtafuta, labda atanirudia, labda atafanya hivi, nimtexti, nimpigie simu, itakuwa inakutengenezea hali nyingine ambayo ni ya msongo mwingine, ambayo itakuingiza katika hali ya kujiumiza zaidi. Kwa hiyo kubaliana na hali kwamba hii imenitokea, sawa, ni mimi limenitokea, libebe kama jambo lako wewe. Jambo la pili ni kumtafuta mtu ambaye unamwamini na kumshirikisha jambo lako. Yaani unapomtafuta mtu na kutoa kile kilichoko moyoni mwako na kwenda kumwambia mtu fulani, kumnongoneza au kushauriana naye, inatengeneza hali ya kupunguza mzigo ndani ya moyo wako. Unapopunguza mzigo, unapunguza maumivu. Unapomshirikisha mtu, unahisi kwamba uko free. Sasa unapunguza hali ambayo ingekuvaa zaidi ya maumivu. Jambo la tatu, isamehe nafsi yako mwenyewe. Unapojisamehe na kujiona kwamba mimi sio mkosaji, mimi sijafanya hivi wala sikutegemea hivi, inakutengenezea hali nyingine mpya zaidi. Unaanza kuimarika kwenye moyo wako. Sababu mara nyingi huwa tunadhani kwamba wanaotuacha tumewakosea. Unapojiweka katika hali ya ukosaji, unatengeneza hali ya kujihukumu kila siku, na utakuwa unasonga mbele. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaisamehe nafsi yako mwenyewe, ili uweze kupiga hatua nyingine ya kimaisha ndani ya safari yako ya maisha. Jua nimekuambia hapo mwanzo, safari ya maisha ni ndefu. Kwa hiyo kizidi kujiuliza kwa nini ameniacha. Wengine wanakuacha bila sababu, hujamkosea, hujamfanyia chochote. Kwa hiyo hakikisha unaanza kujisamehe wewe mwenyewe kabla hujamsamehe yule ambaye amekutendea hiyo kitu. Jambo lingine la nne, angalia malengo yako ambayo umejiwekea kwenye maisha, na uyafanye katika njia sahihi. Wengi watu wanapoacha huwa wanawaacha wakitegemea kuharibikiwa. Sana sana tusiweke ujinsia. Kuna mwanamke anakuacha anategemea kwamba kulikuwa kuna kitu cha maana unakipata kwake, au mwanaume anakuacha anategemea kwamba kuna kitu cha maana ulikuwa unakipata kwake. Kwa hiyo unapokikosa au atakapokuacha na kutelekeza, anategemea maisha yako yataharibika. Na yatakapoharibika ndio faida yake, kwamba atajivuna kwamba si unaona, bila mimi alikuwa asonge mbele.
bila mimi alikuwa afanye kitu kizuri. Kwa hiyo utakapoamua kurudi katika njia na msingi wa malengo yako, itakusaidia wewe kuwa na yani hicho itakuwa ni kisasi pekee cha kuhakikisha yule aliyekuacha aone kwamba ametupa dhahabu wakati akihangaika kutafuta mawe. Kwa hiyo hakikisha kwamba unafuata malengo yako. Ukishafanya malengo yako, hicho ndio itakuwa kisasi pekee cha kwamba wewe ni mtu sahihi. Lakini ukiendelea kubweteka na kukaa, utamfanya yule ajichukulie ushindi na kupiga kelele za shangwe kwamba nimemwacha ameharibikiwa. Kwa hiyo ishi katika malengo yako na yafanye katika njia sahihi. Jambo la tano, epuka kuanzisha mahusiano mapya baada ya kuachika. Yaani ghafla tu umeachwa leo, umekaa siku mbili tatu, umeingia kwenye mahusiano mapya. Eti kwa minadhari kwamba unaenda kuiponya nafsi yako. Uwezo ukatumia mtu, ukatumia kitu kilichokuumiza kuponya majeraha yako. Ni kama unatumia panga kujifuta sehemu yenye kidonda. Itakuwa inakuumiza zaidi. Kwa hiyo hakikisha kwamba uanzishi mahusiano mapya ghafla tu baada ya kuachana. Jitathmini kwanza, jua ulikotoka, unahitaji nini kwa sasa, unahitaji mtu wa aina gani. Kisha anza kufanya mazoezi ya moyo wako taratibu, kwanza kuizoelea hali ya kwanza ya kuachika, alafu kuitafuta hali mpya ya kuhitaji kuwa na mahusiano mapya. Kwa hiyo usianzishe mahusiano kwa minadhari ya kumkomoa yule aliyekuacha. Itakuwa inakusababishia kuwa na mission mbili tofauti, sababu utakuwa na hali ya kujiridhisha wewe kwamba tayari nina mtu mpya hata kama wewe umeniacha, alafu katika hali ya kumuonyesha yule aliyekuacha kwamba ninaweza nikawa na mtu mwingine bora zaidi ya wewe. Kwa hiyo itakutengenezea kuwa na mission mbili tofauti, na zinaweza zikafeli zote, kwa sababu unaweza kuta aliyekuacha na hata mpango na wewe wa kuangalia nini kinaendelea. Kwa hiyo utakuwa unajipigisha gita mwenyewe na unacheza mwenyewe. Mwisho wa siku hutofurahia muziki, sababu furaha kupiga gita acheze mwenzako. Jambo jingine ni kwamba fanya, jambo la mwisho na la sita, fanya mambo ambayo yatakupa furaha. Follow your passion. Hakikisha kwamba unafuata kitu ambacho kitakupa furaha. Kama ni kuwatch movies, go and watch movies. Kama ni kutoka out, saa nyingine jiburudishe. Ulikuwa unazoea kutolewa out, sasa jitoe mwenyewe out. Jipongeze. Fanya mambo ambayo yatakupa furaha. It's all about charities, kujitolea kwako labda kwenye sehemu mbalimbali inakupa furaha. Jichanganye huko. Jaribu kuwa ni mtu wa kusocialize, inakutengenezea hali yako mpya na kujisi bado upo duniani na unaendelea mambo na kuendelea kufanya mambo mengine mazuri zaidi. Nikutakie tu wasaa mzuri na imani kwamba katika hayo mambo sita niliyozungumza, ukichanganya na akili yako itakusaidia wewe kuweza kuvuka katika hatua hiyo uliofikia maisha. Kuachwa sio mwisho wa maisha. Endelea kujipigania, endelea kuangalia ndoto zako. Nikutakie wasaa mzuri. Ulikuwa nami Samson Kesi. Unaweza kuniita life coach, unaweza kunipata Instagram kwa jina la mc_samtz100 au kwenye namba za simu 0712040774 ukapata huduma ya mawazo tofauti, tukashia mawazo na uweza ukafaidika zaidi na kuiponya nafsi yako. Nikutakia saa mwema. Kwa heri kwa sasa. Asante sana Mr. Samson Kesi, na naimani mtu ambaye anatazama hii video sasa hivi atakuwa amejifunza vitu vingi sana kutoka kwako. Sasa nakushauri wewe ambaye unaangalia hii video sasa hivi, kama umekutwa na situation kama hii, chukua hatua sasa hivi. Sahau mapito yako yote, sahau kila kitu kilichowahi kukuumiza. Anza upya. Thanks so much for your time. Hii ilikuwa ni X-Files. Jina langu ni Zaidan. Lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe channel yetu na kuweka on notification ili uweze kupata mtiririko wa video zetu ambazo zitakuwa tunakuletea kila siku. Pia usisahau kulike, kusubscribe, kucomment, kushare, lakini pia kutoa maoni yako kuhusiana na kipindi. Umekionaje kipindi chetu? Tupe maoni yako hapo chini. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.